nyingine tena na sahibu yangu hapa Mr. Delgado. Brilliant footballer. Dar es Salaam mzima wanajua enzi za klabu za michangani zile za klabu za mitaani. Delgado mashallah. Benfica, Congo United, klabu nyingi kacheza mpaka Simba B. Na alipokwenda Ujerumani kusoma, sasa mimi sasa sobedi kabisa. Hapo sobedi. Basi nishafanya naye kipindi tena hapa. Kileo amekuja. Sasa tunazungumza kama kawaida yetu. Yeye kila tuka Ulaya akija hapa lazima aje hapa andete zawadi andete nini. Alhamdulillah. Sasa tunazungumza ananiambia Mohamed, unajua ile kesi ya Kasela Bantu? Kama mimi juzi nimezungumza Kasela Bantu. Sasa nitakwenda kabla usinieleze hapo. Hiyo kesi nieleze tufanye kipindi. Haya, bismillah. Mimi nakumbuka wakati wa kesi ile ya Kasela Bantu, nadhani ilikuwa mwaka 68. Sasa mimi wakati ule nilikuwa nasoma Kazima sekondari. Na ile kesi ilikuwa ni kila mtu pale Tabora na Tanzania nzima walikuwa wanafahamu. Maarufu sana. Kwa hiyo sasa sisi tulikuwa tuko interested kwenda kumsikiliza Kasela Bantu kwa sababu tunampenda sana. Sikuwa mbunge wa Nzega. Na Tabora ndo kwao. Ndio, na namba 2 tulikuwa tunaona kama vile ameonewa vile. Yeah, tulikuwa tunaona kama ni plot fulani ya. Hebu eleza chanzo cha ile kesi. Chanzo cha ile kesi ni kwamba kulikuwa kuna wezi wa ng'ombe area zile. Ndio. Sasa waliiba ng'ombe na ninavyokumbuka mimi, alafu Kasela Bantu katika hotuba alisema tu kwamba hawa wezi wa namna hii ni watu wa kuwaua tu hawa. Nakumbuka. Alisema hayo maneno aliyasema. Hawa watu ni watu wa kuwaua. Sasa ile kitu na watu kweli kwa hasira wakaenda wakawakamata wale wezi wakawaua. Sasa walipouawa wale, serikali ikachukua hatua ya kuwakamata wale watu walioua na yeye mwenyewe Kasela Bantu. Waliwekwa katika jela moja, sikumbuki ilikuwa jela gani. Sio huyu. Hapana, kwanza hawakufikishwa Tabora kwanza. Ulikuwa kule Nzega. Waliwekwa katika jela moja ambayo ilikuwa ilikuwa ni ndogo, lakini waliwekwa nadhani watu 18. Sasa katika ile jela pia katika wale ambao waliokamatwa nao walikufa kutokana na suffocation. Okay. Yeah, walikufa. Sasa hivi vitu vyote wakasema kwamba yani mtu aliyekozi hivi vitu ni Kasela Bantu kwa sababu yeye ndo alitoa speech ambayo hotuba ambayo iliwahamasisha watu na kuwaua wale. Kwa hiyo ile kesi ndio ikatolewa pale ikaletwa Tabora High Court. Sisi tunasoma Kazima Secondary School. Sasa kila siku ikifika time fulani hivi tunajua wakati kesi inaanza saa 4 saa 5. Sisi tunatoroka shule ilikuwa mimi. Rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Hamza Tandiko Muhidini, mtoto wa kaka yake Sheikh yake Hussein. Muhidini kifahamu. Sasa mwanae alikuwa inspector wa polisi yule. Mwanae wa Makerere yule. Sawa. Mwanae wa pili. Mimi hata ndani nyumbani kwa Nairobi nimekaa miezi 5 mwaka 75 pale. Okay. Basi nilikuwa tunatoroka tunaenda shule. Sasa kitu ambacho kilitushangaza sana sisi ni kwamba yule Kasela Bantu hata siku moja pale kotini hakuongea Kiswahili. Hata siku moja hakuongea Kiswahili. Na jaji alikuwa mtu mmoja kutoka nadhani Trinidad alikuwa ni Sir Georges. Yeah. Na prosecutor alikuwa ni Samata ambaye baadaye alikuja kuwa Chief Justice nadhani Tanzania. Sasa ile kesi ikawa kwamba badala ya kuzungumza Kiswahili, kwa kesi yote inasema Kiingereza. Na yule Kasela Bantu alieleza mambo mengi sana ambayo sisi tulikuwa watoto wadogo hatuyajui vizuri. Alieleza jinsi alivyomkaribisha Nyerere hapa Dar es Salaam. Alieleza jinsi alivyokutana na Nyerere, alivyompeleka Nyerere kwa wazee watano ambao Sykes kina nani. Akasema sasa alafu huyu mtu anakuja kunifanya hivi leo wakati mimi ndio nimeonyesha kila kitu. Na hakuogopa kusema, kila kitu alikuwa anasema. Nakumbuka ile drama ya kwenye mahakamani. Sasa ile kesi pale ilikuwa ni kila siku, manake watu wanajana mimi. Sasa baadaye ikawa yule prosecutor ambaye ni Samata kama nilivyosema, ambaye alikuja kuwa Chief Justice, akasummarize kesi yake. Na Kasela Bantu ninavyokumbuka hakuwa na lawyer. Alijitetea mwenyewe.
Yaani ninavyokumbuka hakuwa na lawyer. Akajitetea mwenyewe. Basi tumekaa kama baada ya siku kama 4-5 hivi. Ikawa sasa siku ile ya judgment. Na sisi tumekwenda pale. Yule bwana akawa mahakama imejaa vibaya sana. Vibaya sana. Sisi watoto wa shule tulikuwa tunapewa kama priority fulani hivi ya kusikiliza tunakwenda pembeni. Yes. Basi akashinda kesi ile. Sasa yule akasema hapa hakuna kesi bwana. Huyu mtu wote hatuwezi kumhukumu kwa sababu wale watu walikwenda kwa njia zao wenyewe. Kwa hiyo yani kesi akamwachia. Sasa kitu kilichotuudhi, maana tumeshangilia pale watu tunacheza mangoma pale. Ala wenye mwezi umeleta ngoma. Tumecheza pale. Tumetoka sasa tunakwenda shule, sio jioni tunasikia taarifa habari. Kaselabantu ameshinda kesi lakini amewekwa kizuizini. Na alikaa kizuizini muda mrefu sana. Ndio. Alikaa kizuizini muda mrefu sana. Kwa sababu ninakumbuka nadhani wakati Nyerere alipomtoa kizuizini akampa kazi pale Kamata. Kamata au Kamata au UDA. Alikuwa general manager pale kwa muda fulani. Naam. Lakini kama unavyomfahamu Kaselabantu alikuwa ni mkorofi. Yes. Kote na kote. Yes. Akaacha kazi. Si mtu wa kutulia hivi. Akaacha kazi, baadaye akaenda Ujerumani. Alitoroka. Ndio. Sasa mimi nakupa story ya Ujerumani sasa. Kwa sababu sisi Kaselabantu alikuwa Ujerumani pale tukasema wacha tumfuate. Alikuwa anaishi Cologne. Sasa wakati wewe unasoma pale wewe. Mimi niko nasoma nadhani niko semester kama ya 6 hivi. Naam. Shendelea wakati nilikuwa miaka 80. Naam. Basi tukasema ngoja tumfuate Kaselabantu. Tukamfuata mimi Kaselabantu. Nyumbani kwake. Na Cologne. Ya Cologne. Na nadhani article nilizoandika nitakuwa bado ninazo. Niletee basi bwana. Nitajitahidi. Maana mimi nyumbani kwangu na vitu mengi mno. Najua. Basi nimekaa pale nikamsalimia huku na huku, nikamwambia mimi nataka watoto wako nawafahamu. Nikamwambia sisi tulikuwa wakati wa kesi yako tulikuwa tunakuja sana. Kweli mlikuwa mnakuja? Nikamwambia ndio. Sema bwana, unajua mimi niliwasikisha adabu wale ndio. Mahakama. Nilishikisha adabu mahakama ile. Kwa sababu mimi nilijitetea mwenyewe na sasa Jones akaona kwamba hakuna kesi hapa. Hata yule Samata baadaye katika mazungumzo alisema bwana umefanya kazi nzuri. Basi tukazungumza pale nikamuuliza kwa nini huko hapo Ujerumani visema bwana unajua mimi nikushakuwa blacklisted. Kwa hiyo sidhani kama Tanzania inaweza kufanya kitu chochote. Akaniambia ana nyumba yake na mimi wapi hapo Kinondoni. Mwananyamala pale barabarani. Barabara kwenda Makoma. Yes. Na nishakwenda pale kumsalimia mimi. Wameuza ile nyumba. Ala. Basi mimi nikamwambia sawa. Nikija Tanzania nitakutafuta, lakini nilikaa miaka mingi sana sikumuona. Nimekuja kumuona tena nafikiri ilikuwa mwaka 1998. Nimekwenda nyumbani kwake pale nikamkuta yeye alikuwa na mwanae mmoja amekufa juzi hapa, nilipata kwa rafiki yangu mimi. Nimekwenda pale nikamsalimu. Nimkuta uwani kule amekaa katika viti fulani, sio kiti kile kama kiti. Wamefunga huku na huku alafu yeye amelala katikati ya naam. Yeye mzee Kaselabantu. Lakini wakati ule nafikiri alikuwa amekushaanza kusahau mambo mengi sana. Okay. Nimefika pale nikamsalimu. Akamwambia unanikumbuka mimi? Akasema hapana. Kabla tuliwahi Cologne pamoja mimi. Wewe ndio yule Manyema yule. Kabla ndio mimi. Sema Manyema Ujerumani. Wewe ndio yule Manyema yule. Kabla ndio mimi. Unafanya kazi nzuri bwana. Sasa ile article iko wapi? Nikamwambia mimi nilitoa katika gazeti la Wamarekani la NAACP, National Association for the Advancement of Colored People. Ndio anafahamu ya sio kubwa sana Marekani. Ala walichapa. Na mimi articles zangu karibu nyingi sana nilikuwa nachapa kwa. Hiyo Kaselabantu nitafutie bwana naonyesha watu bwana. Nitakutafutia. Na maana yake baadaye mimi nilikuja tena kuwa Assistant Secretary General wa Rhine-Neckar kule branches wanaita chapter wa Marekani. Naam. Hiyo nasema wakati huo ushakwenda Amerika.
Hapana, wakati huo nimekwisha kwenda Amerika mara nyingi tu na kurudi. Naam, sio kusoma lakini. Kusoma mimi nimesomea degree zangu zote mbili nimesomea ndani ya Ujerumani. Okay, sahihi. Degree ya kwanza nimesoma nani Technical University ya nani ya Braunschweig. Degree ya pili nimesoma na chuo ambacho kilikuwa nani Freiburg, lakini ni kutoka university nani unaposema ni majina ya Kijerumani kama Ujerumani wenyewe. Sio, unajua mimi nimekaa mwezi mmoja Berlin pale. Kwa hiyo sasa kule nani ile Maryland University nilisoma wakati niko jeshini. Sasa hapo jeshini Maryland University nilisoma wakati niko jeshini, ilikuwa ni kuongeza tu, unajua meritocracy wazungu wanayo sana, lazima uwe na, ukitaka kuwa promoted uwe na kitu hiki, ukitaka kwa hiyo education yenyewe ni free, kwa hiyo nisifanye, ndio nikafanya masters ya tatu ya international relations. Kwa hiyo mzee Kaselabantu mkamalizana hivyo? Tulimalizana vile hapa Kinondoni. Basi baadaye nikasikia amefariki. Na ninakumbuka siku moja nilikuwa na yule marine nani Patrick Chokala. Naam. Tukamzungumzia sana nani Kaselabantu, akaniambia mbona mkishafariki? Nikamwambia sijapata habari. Unajua huku matatizo ni kuwa hawa wapigania uhuru ndio hakuna mtu anawajali. Sasa ndio kitu kinahusu. Hicho ndio kitu kibaya sana. Wallahi inasikitisha. Lama Kibugoi siku moja mimi nafanya kipindi na hawa Azam. Kumbe pale Azam mwana mmoja ni katika manager pale. Yuko ofisini kwake, anakiona kwa ile kipindi pale. Nikamtaja Lama Kibugoi, wakati wa kutoka nifuata. Akasema mtaja Lama Kibugoi mimi babu yangu yule. Kama ndio, maana yake akasema bwana, katika mambo ambayo babu yangu kila saa yalikuwa kimkera ni kuwa kwa nini mchango wake kupigania uhuru watu hauthamini. Nikamwambia ndio matatizo ambayo tulikuwa tunayo katika historia zetu za Afrika. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimefanya iwe hivyo, lakini kutokana na hali yetu ya nchi hapa inakuwa ni vizuri usiviseme. Alikwambia mzee Kaselabantu kama alivaa magwanda kama nguo kama askofu kasisi akapita uwanja wa ndege kwenda Ujerumani. Alisema yeye anasema kwamba ilikuwa serikali inamzuia kuondoka. Naam. Sasa anasema alipofika airport alikuwa amevaa kikawaida. Alipofika airport kuna watu walimshtusha, wakamwambia kwamba huwezi kupita. Sasa sielewi yale magwanda yalitoka wapi, lakini anasema kwamba alivaa nguo tofauti ili kupita. Hakuniambia mimi kama alikuwa wanasema ni magwanda ya kipadri yale. Alipita pale kwa njia hiyo. Kwa dithena hiyo. Ameniambia sasa. Alikuwa yani nilikuwa nikikutania ananieleza vitu vingi sana. Hao wazee bwana wanapofikia siku zao za mwisho wanasema mambo mengi sana ambayo zamani wasingesema. Sana. Ni kama vile nani yule Duncan Njilima yule. Manake alikataa interviews ya watu wote. Lakini mimi kwa bahati nzuri sana yule mwanae hapendeki, yule marehemu na ameshafariki juzi. Hata kumjua. Alikuwa anaitwa Mwanke. Alikuwa katika muziki ya milioni wake. Sasa yeye nilipigia simu siku moja tukamwambia bwana, mimi nataka kumuinterview baba yako. Akasema bwana, waandishi zaidi ya 100 wameshakwenda pale hataki. Hebu tafadhali nipeleke. Yaani wallahi niuliza Mwenyezi Mungu nifika pale. Shikamoo marahaba. Wewe nani? Nikamwambia naitwa Miss Delgado. Unataka nini? Nikamwambia bwana, mimi nataka tuzungumze tu katika maisha yako, maana yake mimi nilikuwa nakufahamu wewe toka mimi bado mtoto mdogo. Naam. Sote tukimjua alikuwa anapiga gita vizuri. Yes. Akimwiga Papa Noel. Style Papa Noel akiiga ile. Na akiweza vizuri. Yes, basi alinihadithia mambo ambayo mimi nilishangaa. Mimi nilishangaa. Yeye amezaliwa Tukuyu. Lakini baba yake yani akaniambia alitoa noti ya Malawi. Akanionyesha noti ya Malawi. Sasa katika noti ya Malawi kule nyuma kuna mtu mmoja alikuwa very famous katika wakati ule wa kugombania uhuru. Yuko picha yake pale. Na yule mtu pale aliwasaidia sana wapiganaji wa Majimaji hapa Tanzania. Kwa sababu wapiganaji wa Majimaji walipoona kwamba wanapigwa sana na risasi, nao wakafanya mipango kwenda Malawi kwenda kutafuta bunduki. Hii ananieleza ni mwenyewe nani? Duncan.
Na huyo mtu ambaye alikwenda lead ile group kwenda kule alikuwa ni babu yake Duncan Njilima ambaye ndo alimzaa baba yake. Okay. Yeah. Wamefika Malawi kule, wakaenda kumuona yule mzee ambaye huyo yuko kwenye noti yule. Yeye alikuwa ndio lakini jina lake litakuja kichwani. Naam. Sasa yule alikuwa ndio nani anafunguza nani za armory zote. Wakati wale nani maskani wa Uingereza, lakini vyo vidogo hivi ni wa Afrika. Basi alifungua pale akawapatia silaha watu wale majimaji. Wakarudi huku wakapigana, lakini of course vita walishindwa. Sasa kule katika kufanya inventory ikaonekana kuna shortage kubwa sana ya silaha. Na mtu ambaye lazima anaweza kuwa anajua hivyo vitu ni yule mweka funguo. Yeah. Basi wazungu kule wakafanya investigations wakaona kwamba ni yeye. Na huku wakafanya investigations wakaona kwamba nani leader ambaye alikwenda kule ni yule babu yake Duncan Njilima. Yeah. Kwa hiyo walikwenda sasa. Ni historia ndio leo nasikia sisi. Mimi nakwambia sasa bado utafurahi zaidi. Naam. Basi wamekwenda kule, wamekamatwa lakini wakatoroka. Wakaenda wakawa wanakaa katika mapango fulani. Wamekaa katika ile mapango karibu kama miezi miwili hivi, lakini yule nani anakaa kwenye mapango? Babu yake nani Duncan Njilima na yule sikumbuki jina lake. Bado kukamatwa wakatoroka wakakimbilia maporini. Yes, wamekaa maporini kule. Baadaye yule ambaye yuko katika noti ile ya Malawi akakamatwa. Sasa babu yake Njilima akatoroka akaenda Mozambiki. Okay. Kwenda Mozambiki kule amekaa, alikuwa anafanya kazi alipata kazi katika kanisa moja. Basi amefanya kazi pale. Baadaye wale watu wa kanisa wakasema basi wanarudi zao Amerika. Walikuwa ni wa Marekani. Na wakati huo baba yake Duncan Njilima pia amekushazaliwa, amekuja na mama yake wamekuja kumjoin baba yao Mozambiki. Kwa hiyo wakaondoka na meli wakaenda Marekani. Sasa yule baba wa Duncan Njilima aliishi Marekani karibu miaka 6. Amerudi hapa mtu mzima na miaka karibu 18. Amerudi huko Afrika kwa sababu kazi iliisha kule. Baba yake na babu yake wakarudi. Sasa wamerudi hapa wakaenda tena Mozambiki, maana walikuwa wanaogopa kwenda Malawi. Ile Nyasaland. Nyasaland, yeah. Ilikuwa Nyasaland. Hapa ilikuwa ni Nyasaland. Nyasaland, yeah. Ilikuwa ni Nyasaland. Ilikuwa ni Nyasaland sio Malawi. Nyasaland. Malawi bado. Basi kufika pale Mozambiki wakaona maisha si mazuri, wakataka kurudi Marekani na meli tena. Ile meli ikawa ina transit Dar es Salaam. Kufika hapa Dar es Salaam sasa wakakutana na watu wa kutoka huku Tukuyu hawa makabila yao sijui makabila gani. Basi wakamwambia kwa nini usikae hapa, wewe si mtu umesoma tena unajua Kiingereza. Basi akateremka wakakaa Keko sasa kule. Wakatoka Duncan hajazaliwa sasa. Wamekaa Keko pale. Baadaye mama yake akapata ujauzito akazaliwa Duncan. Lakini alienda huko Tukuyu akarudi. Sasa wakati amerudi yule mume wake alikuwa amekaa tu hana kazi. Mke wake akamwambia bwana jaribu kuapply kazi. Maana wewe unajua kuandika, umesoma, tena umeishi Amerika. Basi akaenda sijui anavyosema Duncan nilikuwa pale karibu Ardhi House pembeni kuna majumba ya Kijerumani pale. Anasema pale. Mbele pale. Yeah, ofisi za civil services zilikuwa pale. Naam. Basi anasema babake amekwenda pale. Sasa wale wazungu kusikia mazungumzo Kiingereza na leo sasa wewe umetoka nchi gani? Akamwambia mimi ni Mtanzania, yani Mtanganyika. Lakini nimeishi Marekani. Akamwambia basi tunakupa kazi ya ualimu. Akapewa kazi ya ualimu. Sio hapa Uhuru. Zamani ilikuwa inaitwa Kichwele. Akafundisha pale Kichwele na huku silikuwa Mchikichini. Upande wa pili. Bondeni pale. Basi amefundisha pale kama mwaka mmoja au miezi 6. Sasa wakati ule unakumbuka kulikuwa kuna mainspector wa elimu wanapita kwenye shule. Sasa siku wamekwenda kumfanya kumkagua. Wakaona jamaa haiwezekani akafundisha primary school. Mtu ana elimu na Kiingereza kusema watu wanakuogopa siku ile. Yes, na kimenyoka Kiingereza chake 100%. Basi wakasema sasa wewe tunakupeleka Tabora Boys.
akatolewa pale akapelekwa Tabora Boys. Sasa amefika Tabora Boys ndio wanafunzi wake kina Nyerere, Kira, kina sikumbuki majina, nadhani Boke, historia kubwa ni Boke Munanka nadhani, alafu na yani kulikuwa kuna viongozi kama sita inafahamika ile timu ya kama viongozi sita ambao baadaye walikuja kuwa katika serikali. Basi amefika pale akaanza kufundisha. Siku moja katika somo nadhani ilikuwa sio political science, nadhani ilikuwa current affairs. Kutokana na simulizi za Duncan Njilima. Basi siku ile amefundisha, watu wote wametoka, akasema kusikilizeni, leo mimi nataka niwape story moja. Hapa sisi hapa mimi na asili ya Nyasaland na Tanganyika. Lakini nyinyi wote hapa ni Watanganyika. Sasa hamwezi kukaa kila miaka yote mmetawaliwa. Hamwezi kukaa miaka yote mnatawaliwa. Lazima mjiingize pia katika hali ya nani ya sio siasa as such, lakini katika hali ya kujua nchi yenu inakwenda namna gani. Basi aliwapa speech moja nzuri sana, hotuba moja nzuri sana. Baadaye kina Fundikira kina nani wote hawakufuatilia sana. Lakini Nyerere anavyosema Duncan, Nyerere alimrudia tena yule bwana. Akamfuata kama, hebu nieleze tena, maana yake umetupa story leo moja kubwa sana. Basi akamweleza, sema sawa. Baadaye Nyerere aligraduate akaenda zake Makerere. Alikwenda Makerere. Sasa yeye naye akaondolewa pale, akaletwa Dar es Salaam. Yule mzee akaja akawa anafanya kazi akawa anafanya kazi serikalini. Wakati Duncan sasa naye amekushazaliwa mtu mzima, sio mtu mzima, yani kijana anasoma Tanzania. Basi amekuja hapa sasa. Nyerere kaenda zake kule, amerudi baadaye, yani history sasa hiyo inafahamika mpaka anakuja kuwa rais. Sasa Nyerere akawa anamkumbuka sana yule bwana. Akamchukua, alikuwa anampatia pension Njilima. Mzee Njilima amempatia pension mpaka katika miaka ile ya 68 69 tuseme 70, wakati Duncan Njilima sasa amekwisha gombana na Ahmad Kipande katika Kilwa Jazz. Akaanzisha bendi yake Orchestra Kulado. No, sorry. Orchestra Njilima. Kulado alikuwa nani Kipande. Nani Orchestra Njilima. Naam. Basi anasema katika matembezi yale ya kwenda kupiga, amefika Musoma, anapigiwa simu kutoka State House, anatafutwa. Nani anamtafuta? Bwana, sisi tunataka tujue tu kwa wakati huko niko Musoma na bendi yake. Basi amekwenda pale Musoma, akatumwa kanali mmoja, majina ya bahati mbaya nimesahau, nayo katika diary yangu. Akatumwa kanali mmoja pale kwenda kumchukua, ndio bwana unatakiwa ni rudi State House na Dar es Salaam. Basi ameondoka kule, amekuja mpaka Dar. Kufika Dar akapelekwa kwa mwalimu. Mwalimu akamwambia, bwana sikiliza wewe, na babako hivi sasa hali yake sio nzuri, na hizo huo muziki unapiga huko hautakufaa chochote, mimi nakupeleka jeshini. Nakupeleka jeshini, wewe una kazi permanent, na baba yako ninampatia nyumba. Akampatia nyumba National Housing hapo nyumba National Housing hapo Ubungo pale. Ndio ile nyumba amepewa na Nyerere. Basi amekaa pale ndio mpaka marehemu mzee wake alipofariki. Yeye akawa yuko jeshini na akawa na kazi nzuri sana, na mwalimu akampandisha cheo mpaka alifika alishia kama lieutenant. Sasa mimi hivyo vitu vyote nilikuwa sivijui, na Duncan alisema mimi siwezi nakwambia hivi vitu, hakuna mtu yoyote hapa mimi nimepata kumfahamisha, hata wanangu hawafahamu. Wewe ndio mtu wa kwanza. Mimi ndio mtu wa kwanza. Kama kutoka tu Duncan mtu mzima sana. Mtu mzima sana. Na ukupiga naye picha? Nazo picha nyingi sana nazo. Hebu niachie basi. Hata speech hapa nazo, mbona yani tulikuwa kila tukiingia na rekodi hivi. Nazo hapa mimi katika simu. Unipatie basi bwana msikilize kwa kosani hapo. Wewe mimi mkorofi sana wewe. Nilikuwa nazo hapa. Basi wiki moja kabla hajafariki, wiki mbili kabla hajafariki, nilikuwa nakuja Tanzania. Lakini nilikuwa namtumia pesa mimi, mimi si nataka simu, sijui natuma.
wiki moja kabla hajafariki au wiki mbili, usiku mimi nilikuwa nimekuja kwa Tanzania, nimekaa mwezi mmoja, nataka kuondoka sasa. Akasema ngoja nifuate Mzee Jilima. Nikamfuata. Kwanza kabla hapo nilimfuata siku moja, tukatembea tukaja mpaka hapo ndani, kuna sehemu moja panaitwa Lego, tukapata tukale nje. Kila siku nakula nyumbani bwana. Basi tukaenda hapo tukakaa pale katika restaurant tukala, alafu nilichukua na nyimbo zake katika Bluetooth. Yaani unamsikilizisha. Duncan akijua gitaa. Alifurahi sana. Alafu wiki moja kabla Saja hajafariki. Naam. Mimi nimekwenda zangu pale usiku, ilikuwa kama saa 1. Nimekuta yuko ni living room lakini giza. Kwanza vipi nani, mbona giza pale? Bwana Luku sibini na nini. Kabla basi ngoja kuna mwanae kike pale kama kesi hivi wekeni Luku hiyo. Wakaweka hiyo nani sijui namba zao. Mimi ukawaka. Mimi sikuja kuniona. Tazama hali yangu. Yaani atakutembea uwezo maskini. Basi tukaongea pale. Vipi? Nani LP yangu itatoka lini? Nikamwambia bado watu tunao nini? Tunafanya nao kazi Mississippi Records hawajatutumia Waambie bwana watazamaji, kama wewe una kampuni ya muziki ya Tanzania hifadhi copyright yote unayo wewe. Ya Salum Abdallah, ya Kilwa Jazz, Kiko Kids zote copyright zote, na unaweza kutoa hizo nyimbo wakati wote anytime. Basi nikamwambia zitatoka tu. Sasa wakati naondoka nikatoa, mimi nafikiri nilitoa shilingi 20,000 au 30, sikumbuki vizuri. Nikamwambia hizi nitakunywa soda bwana. Basi akang'ang'ania lazima nisindikize nchi. Kama bwana wewe, kwa nini? Wewe kaa tu hapa. Maana alikuwa anatembea kwa shida. Wewe kaa tu hapa. Hata mimi si lazima nikutoe. Basi tunatoka kama kutoka hapa mpaka pale tu akaanguka. Subhanallah. Kaanguka. Nilikuwa mimi na mtoto wa dada yangu Ramso. Tukamshika pale tukamnyanyua. Sasa unaona mimi si bwana uzee huu. Ndio maisha bwana. Tukaondoka. Tukamrudisha ndani ya nyumba. Ndio nilifika Ujerumani, wiki moja naambiwa amefariki. Natosha mimi. Asante sana. Sasa hii umesema niseme nini kuhusu kampuni? Mimi mimi nafanya kazi na kampuni ya Mississippi Records ambayo iko United States. Na albamu yako hapo ya Kiko Kids iko hapa maktaba. Sasa sisi kitu ambacho tunachofanya ni kwamba hii library ya Radio Tanzania almost yote tunayo, kwa sababu kuna yule jamaa ambaye tunafanya naye kazi Mjerumani Wena Graham, na alipata kufanya kazi muda mrefu sana hapa na Radio Tanzania. Naam. Kwa hiyo nyimbo zote karibu tunazo. Copyright tunazo baadhi, sio zote. Kwa mfano mimi personally na copyright ya nyimbo zote za Kasheba na copyright za Tabora Jazz nazo. Alafu lakini hivi sasa hivi sasa tunachotaka kufanya, nadhani Mungu akijalia mwezi ujao LP ya Kilwa Jazz itatoka tu. Na hivi sasa nasubiri watume pesa niende tukagawie wapigaji. Yaani wale ubaki. Family ya Kipande bado hapo. Yuko mtoto wa Kipande ambaye nilishirikiana naye vizuri sana. Yuko mzee mmoja alikuwa anapiga rhythm, anaishi Lala. Pia nilikwenda kuminterview na vitu vingi sana nilimfahamisha. Alafu mmoja maskini Bushiri ambaye ndio alitupa ushirikiano mkubwa kupita wote, lakini amefariki. Sasa hao wote ni jinsi tunavifanya ni kwamba zile pesa zinapopatikana tunapatia percentage zao. Kwa hiyo sasa tunachosubiri within the next 10 days, actually pengine hata kesho kutwa, kwa sababu hivi sasa tunasubiri tu ile conversion na nini. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kwamba tunatengeneza muziki ile ya zamani lakini kwa njia za kisasa. Na kwa hiyo ukisikiliza kama vile Kiko Kids, ukisikiliza sio kama vile unavyosikiliza zile za zamani. Na project yangu mimi personal ni kwamba ni safari ya Nuta, yani Nuta Jazz Band kutoka 64 mpaka 78 wakati ndio inaisha sasa. Alafu na Mlimani Park Orchestra, sio Mlimani Sakina nini Sakina. Yani DCK lakini sio DDC.
zile nyimbo za mwanzo kabisa walizotoa hizo nimezitoa kwa pesa zangu mwenyewe. Yeah, nitatoa CD mbili. Ile ya Nute itakuwa ni double LP. Kwa sababu moja itakuwa ina cover kuanzia 64 mpaka 72, 73. Alafu ile nyingine itakuwa inaanzia 74 mpaka 78. Nute Jazz sisi tuko pale nyumbani Gogo Street pale. Mimi nikija pale kwa mangu mdogo. Wao wako sikukuu pale na Stanley. Mimi naona kila mwingine vijana bwana. Si ndio nini? Ilikuwa nini? Naona bwana. Leba nini ilikuwa? Nani Nuta. Nuta. Mimi naona tukuja na wao bwana. Asante mimi. Vizuri sana.